Ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya Tanzania, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai na uzima na kuweza kukutana asubuhi ya leo katika ukumbi huu wa Ecrotunnel. Lengo ni kuja kuzungumza na nyinyi kwa kuamini kwamba nyinyi ni wadau wetu wakuu na nyinyi mtasaidia katika kufikisha ujumbe huu kwa jamii ambayo ndiyo inayotutegemea katika taifa hili. Lakini pia ni kupongezeni kwa kufika mapema zaidi kama ambavyo tuliwaalika na kama ambavyo tuliwaita. Tunakupongezeni na tunakushukuruni sana kwa kutimiza uungwana wenu. Ndugu zangu waandishi wa habari, niko hapa kwa niaba ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania kuzungumzia juu ya swala zima la mchakato wa rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo sasa iko katika harakati za muendelezo tokea pale ambapo mchakato wake ulizinduliwa rasmi na kufikia hadi leo ukiwa unaendelea hatua kwa hatua. Kwa niaba ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM imesikitishwa sana na kushangazwa na matamshi yaliyotolewa na wenye viti wa vyama vya siasa Freeman Mbowe Chadema, Ibrahim Lipumba CUF, James Mbatia NCCR Mageuzi pamoja na kaimu naibu katibu mkuu wa CUF Abubakar Hamis Bakari katika mkutano wa kibanda maiti uliofanyika Jumatano tarehe 25 Septemba 2013. Wakimtaka Waziri wa Katiba na Sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Chikawe, Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Sera na Uratibu na Bunge, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jaji Frederick Warema na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai wajiuzulu kwa madai ya kusema uongo bungeni wakati yeye Abubakar ndiye manju na bingwa wa kusema uongo na uzandiki. Madai ya kusema Zanzibar haikushirikishwa katika kutoa mapendekezo ya muswada wa mabadiliko ya katiba si ya kweli. Zaidi wamekusudia kuwapotosha wananchi kwa nia ya kujitafutia umaarufu wa kisiasa. Mabadiliko ya mchakato wa katiba yanayoendelea kufanyika kwa mujibu wa sheria kimsingi na uhalisia wake hayafanyiki kwa kufuata utashi ama matakwa ya vyama vya siasa au asasi za kiraia. Ndio maana ikatungwa sheria ya kusimamia mchakato wa mabadiliko ya katiba. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunao ushahidi wa kutosha kuwa Waziri Chikawe hakuja Zanzibar kutaka mapendekezo ya vifungu vya katiba na badala yake amekuja akiwa na rasimu ya mswada wa katiba ambao ndio uliojadiliwa na kamati ya katiba na sheria ya bunge na kujadiliwa na wabunge ndani ya bunge na si kama ambavyo walidai wao ama alidai yeye kwamba Waziri Chikawe alikuja na kujadiliwa papo kwa papo. Tabia ya Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakari inafahamika kuwa ni mwanasiasa na msomi asiyekuwa na ukweli na ni msaliti tokea akiwa mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar pale aliposhiriki katika mradi maalum wa kumyumbisha aliyekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi marehemu mzee Idrisa Abdul Wakil. UVCCM tunamuona katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamadi kwamba hakuwa na haki ya kumsakama makamu wa pili wa rais balozi Seif Ali Iddi na kumsemea, badala yake kila mmoja ana mipaka yake ya kikazi. Maalim Seif anastahili kusemea ofisi yake kinyume na kitendo anachoonekana kukipenda katika dhana yake ya kutimiza azma ya kuendeleza upotoshaji na kuwadanganya wanachama wake kama alivyofanya katika mkutano wa kibanda maiti uliofanyika wiki iliyopita. Wakati Maalim Seif akisema mapendekezo yaliyotolewa Zanzibar yalikuwa na vifungu sita na SMZ ikatoa mapendekezo kwa vifungu vitatu na vitatu vingine waliridhika navyo, hayana ukweli.
Waziri Abu Bakar amesikika akidai kuwa vifungu vilivyotolewa ni vinne na kuongezeka hadi vifungu vilivyoletwa ni vinne na kuongezeka hadi 12, jambo ambalo linathibitisha kuwa wanasiasa wa upinzani huwa hawafanyi utafiti na hukurupuka kwa kutoa matamshi bila ya kuangalia athari zake. Aidha, katika mkutano huo Maalim Seif alilalamika kwamba viongozi wa CCM bara wana mpango wa makusudi wa kuiburuza Zanzibar kwa kuchomekea mambo mbalimbali ndani ya muswada wa sheria wa katiba uliopitishwa hivi karibuni bungeni kwa maslahi ya CCM, wakati jambo hilo sio sahihi. UVCCM ama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tumejiridhisha kwa kupata ushahidi ulio wazi kwamba waziri wa katiba na sheria wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Abu Bakar Hamis Bakari akiwa na mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Othman Masud Othman wote kwa pamoja waliandaa mapendekezo ya vipengele vya muswada wa katiba vifungu vinne na ndani yake kuviorodhesha maoni ya Zanzibar ambayo yalipelekwa bungeni kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Katika mashauri hayo Abu Bakar alieleza wazi kwamba hana tatizo na uteuzi wa nafasi 166 za wabunge wa bunge la katiba kutoka maeneo mbalimbali kama vile asasi za kiraia na makundi mengine. Abu Bakar alipendekeza wabunge hawa kutoka ndani ya kundi hili wateuliwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushauriana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini la kushangaza na la kusikitisha sana, juzi katika mkutano wake wa kibanda maiti Maalim Seif amepinga mapendekezo yaliyotolewa na Abu Bakar kutoka chama cha CUF kwa kusema asasi za kiraia zichague wawakilishi wao wenyewe na sio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile Abu Bakar alipendekeza kuwa kati ya wajumbe 166 kuwepo na uwiano wa kijinsia tu na sio uwiano wa pande mbili za muungano kama ilivyodaiwa na Maalim Seif. Hali hii inaonyesha kuwa viongozi hawa wa upinzani hawajui nini wanachokifanya kutokana na kupingana kwa kauli zao katika swala hili. Huu ni unafiki mwingine wa Maalim Seif na Abu Bakar Hamis Bakari katika siasa za Zanzibar. Iko haja ndugu zetu waandishi mkapeleka ujumbe huu na kuwafahamisha wananchi na wanachama wa CUF sasa kuzinduka na siasa za kiusanii zinazoendeshwa na viongozi wao huku wakifunika ukweli na kuhalalisha uongo. Eneo hili pekee linaonyesha kuwepo kwa mkanganyiko wa matamshi kati ya Maalim Seif na mshirika wake Abu Bakar Hamis Bakari, ukionyesha ni jinsi gani wote kwa pamoja walivyo na uhodari wa kupika uongo na kupotosha mambo kama alivyofanya Abu Bakar kwa kusingizia redio ya Chuchu FM imefanya mahojiano na katibu mwenezi wa CCM Waridi Bakari Jabu, wakati mahojiano yale yamefanywa na Zenji FM. Mwenyekiti Mao Zedong wa China amewahi kusema kuwa hakuna mwenye haki ya kusema bila ya kufanya utafiti. Profesa Lipumba kama asingelikuwepo katika umma ule, tayari umma ulikuwa umeshapotoshwa na uzushi huo wa Abu Bakar. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi hatushangai kwa vile Abu Bakar anajulikana na kufahamika kuwa ni mtu anayependa kupayuka bila kufanya utafiti na kupata ushahidi. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunachelea kuyaamini matamshi yaliyowahi kutolewa na aliyekuwa mwakilishi. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunachelea kuyaamini matamshi yaliyowahi kutolewa na mwakilishi wa jimbo la Chambani Abasi Juma Muhunzi kuwa Abu Bakar ni Bush lawyer. Sasa vijana, tunaamini kuwa usomi wa Abu Bakar una mushkil katika uchambuzi wa mambo na uelewa wake. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tumejiridhisha kuwa katika kila hatua ya utendaji unaohusu mchakato wa mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar imekuwa ikishirikishwa kikamilifu katika hatua za maandalizi ya marekebisho ya sheria na mjadala wa marekebisho ya katiba, ambapo Zanzibar katika vikao vya kitaalamu imekuwa ikiwakilishwa na uwakilishi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria
na tume ya uchaguzi ya Zanzibar, jambo ambalo tuna ushahidi nalo wa kutosha. Aidha, madai yaliyotolewa na wanasiasa hao akiwemo Maalim Seif kwamba kipengele cha kuruhusu kura ya simple majority ni kuiangamiza Zanzibar na kutuhumu kuwa kifungu hichi kimeingizwa kinyemela, nalo pia si jambo sahihi. Wakati majadiliano kwenye kamati ya katiba na sheria yakiendelea, mbunge Halima Mdee wa Chadema ndiye aliyetoa mapendekezo ya uamuzi wa kufuata mfumo wa wingi wa kura, yani simple majority. Ikiwa kura zimepigwa zaidi ya mara mbili na hazikufika zaidi ya theluthi mbili kutoka kwa pande wa muungano, basi kura ya simple majority itumike. Hilo lilikuwa ni pendekezo la mheshimiwa Halima Mdee wakati akijadili rasimu hiyo katika kamati yao. Baadhi ya wabunge walipendekeza kwamba tume ya katiba ikome kufanya kazi zake mara tu bunge la katiba litakapoanza. Mapendekezo haya yalitolewa na mheshimiwa Jaku wakati vikao vya kamati, na mheshimiwa Jafu walipendekeza hoja hii wakati bunge likijadili muswada huo. Kwa mujibu wa kanuni ya bunge ibara ya 84.2, kamati ina mamlaka ya kualika wadau kukaa nao kuzungumza kama ambavyo ilifanya. UVCCM ama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tuna ushahidi mwingine wa kutosha na vielelezo vya fomu walizojisajili wajumbe wa vyama 21 ambavyo vilihudhuria katika mkutano ulioitishwa na kamati ya bunge. Miongoni mwao wakiwemo uwakilishi wa CUF, Chadema, ADC, Jahazi Asilia na vinginevyo. Umoja vijana wa CCM, tunashangaa sana leo vyama hivi vinapaza sauti kuwa eti Zanzibar haikushirikishwa. Watuambie, ina maana utendaji wao wa majukumu unafanyika kwa bara tu na si kwa pande mbili za muungano? Na je, inakuwaje kuja kufanya mkutano Zanzibar wakati wao sio wasemaji wa Zanzibar? Hicho ni kioja na dalili za wazi kuonyesha kwamba vyama hivyo vinavyojitia muungano wa kinafiki kuwa sasa vimepoteza mwelekeo wa kisiasa na wanatafuta kujihami kwa kuwafitinisha na kuingiza mgawanyiko ndani ya jamii yetu. Tunasema ni vyema wakaitendea haki Zanzibar na si vinginevyo. Matamshi ya kutaka Zanzibar iwe na mamlaka pia yanaonyesha ni kiasi gani kuwepo kwa viongozi wa upinzani ambao ni mbumbumbu. Wanajifanya wamesahau historia nchi hii kwa kujitia ubabaifu usio na tija na kujifanya hawafahamu historia na nini maana ya mamlaka kamili ya nchi. Zanzibar ilipata mamlaka yake kamili Januari 12 mwaka 1964. Imeendelea kushikilia mamlaka hayo hadi Januari 2014 penye uhai na uzima itakapotimiza miaka 50 ikiwa na mihimili mitatu ya mahakama, baraza la kutunga sheria na utawala, ardhi na watu kama sifa ya nchi yenye mamlaka yake. Pia ofisi mbili ambazo ni dhamana katika mambo ya utendaji ikiwemo ofisi ya waziri mkuu na ofisi ya makamu wa pili wa rais. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tumekuwa na ushahidi wa kutosha kwamba zimekuwa na mawasiliano ya karibu katika kila hatua baada ya swala hilo kufika kwa watendaji ambao wamejadili kwa kuzingatia maslahi ya pande zote na baadaye kutoa mapendekezo kwa viongozi. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunaamini kuwa haikuwa muafaka kwa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad kuacha majukumu yake ya kikatiba aliyopangiwa na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kujigeuza kuwa msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye viriri vya kisiasa, wakati wapo wasemaji wa serikali akiwemo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais. Aidha, kitendo cha mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe Ismail Jusaladu kumtaka makamu wa pili wa rais Balozi Sefu Alidi ajiuzulu wadhifa wake kwa kutetea Zanzibar ni mbinu dhaifu ya CUF inayolenga kuleta mgawanyiko na kuvuruga mfumo mzima wa kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Uamuzi wa bunge kupitisha muswada huo ni katika kutekeleza wajibu wao
kama mhimili mmoja wa dola. Uamuzi huo haupaswi kuhojiwa na chombo chochote, kwa vile bunge ndicho chombo kinachowakilisha wananchi, chenye jukumu na mamlaka ya kupitisha mswada na sio mikutano ya hadhara, wanaharakati au mashirika ya kiraia ambao kazi zao si kutunga sheria. Haki ya mashirika, hiari ya kijamii na asasi nyingine ni kutoa maoni na si kubeba dhamana ya kutunga sheria kama ilivyoshabikiwa na baadhi ya vyama vya siasa kwa utashi na ushabiki usio na mashiko na mantiki. Kwa mujibu wa sheria, dhamana ya uwakilishi wa wananchi hutokana na wabunge pamoja na wajumbe wa baraza la wawakilishi na siasa za kiraia ambazo huwakilishwa na wabunge na wawakilishi katika utungaji wa sheria kwenye vyombo vinavyohusika. Hata hivyo, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema bayana kwamba tunaridhishwa na utendaji wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Sefu Alidi, ambaye amekuwa msimamizi makini akishughulikia kutatua migogoro ya ardhi, uwajibikaji katika utumishi wa umma, usimamiaji na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2010-2015 kwa ufanisi na tija kama inavyoonekana. Amekuwa mstari wa mbele kukemea vitendo vya hujuma dhidi ya raia wasiokuwa na hatia, akipinga uhalifu, tofauti na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakionekana ni chimbuko la matatizo yanayotokea Zanzibar, na wakitaka kujifundisha kutokana na majanga yanayotokea katika maeneo mbalimbali ya dunia ikiwemo Afrika Mashariki. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete asaini muswada huo, kwani kitendo cha kutosaini muswada huo ni kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu namba 97. Bado Watanzania tuna imani na Rais Kikwete na tuna matumaini makubwa na Rais Kikwete. Rais aliapa kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge waliapa kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo mchezo unaochezwa na vyama vya upinzani vya kushabikia rais asisaini ni wazi kwamba kuonyesha kwamba kuna mchezo unaochezwa nyuma ya pazia wa kumtaka rais avunje katiba kinyume na kiapo ambacho alikula wakati akishika madaraka. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi inadhani huu ulikuwa si wakati wa kuvutana au kugawanyika kwa mitazamo ya kisiasa, bali ni wakati muafaka wa kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa, kwa vile jamii imeshafikia hatua ya maelewano kutokana na kuwepo kwa mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi inashangazwa sana na wenzetu wanaoitumia serikali ya umoja wa kitaifa kwa manufaa ya chama chao katika kuhimiza vurugu, mipasuko ya kisiasa na hata kufanya udanganyifu ndani ya serikali na taasisi zake kwa kutumia dhamana za uongozi walizopewa ndani ya serikali. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema ikiwa wenzetu wamechoka na maridhiano yaliyokuwepo nchini, basi sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutasita kukishauri chama chetu kuwa tuko tayari kwa lolote na litote tugawane mbao. Tumejiamini na uwezo tunao, hata tuende kwenye uchaguzi kesho, Chama cha Mapinduzi kitashinda na kuendelea kuongoza dola, kwa vile kipimo cha uwezo mdogo wa upinzani kushinda uchaguzi kiko wazi, na sasa wanajaribu kutumia kila hila ili kutaka kuvuruga amani, umoja na mshikamano uliopo Tanzania. Ni vyema wanasiasa tukae na kukumbuka umuhimu wa amani ambayo ndiyo imezungumzwa katika vitabu vya dini, na kwa vile leo Ijumaa ningependa kunukuu Nabii Ibrahim alayhi salam alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu amwache mkewe Hajra na mwanawe mdogo Ismail. Nabii Ibrahim, dua ya mwanzo aliomba ilikuwa ni: ewe Mwenyezi Mungu, ujalie mji huu uwe mji wa amani. Na baadaye akaendelea tena kuomba: wajalie watu wa mji huu wapate riziki ya matunda. Sisi tunaamini kila mwenye nafsi dhaifu anakuwa daima ni mnafiki hapa duniani. Hivyo ni vyema viongozi wenye tabia hiyo wakabadilika na kurejea katika imani
ambayo itasaidia kutetea taifa letu katika misingi ya amani, umoja, mshikamano na upendo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Karibuni na karibisha masuala matatu kwa vile niko safarini. Karibuni. Mimi swala langu moja tu, umegusa swala la muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Na msingi wa muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa ni kujenga amani ya nchi, kukaribisha umoja wa kitaifa, lakini hivi sasa inaonekana viongozi wanashambuliana katika majukwaa. Na ni viongozi wa kitaifa ambao tulitarajia kwamba wao ndio wale walezi wa misingi ya serikali ya umoja wa kitaifa. Nyinyi kama vijana mnaweza labda kutupa tathmini ya hii serikali ya umoja wa kitaifa katika kipindi cha miaka miwili kuelekea mitatu. Lile lengo limefanikiwa kwa asilimia ngapi? Na mnashauri mambo gani labda ya msingi yaweze kufanyika ili kuiepusha Zanzibar kurudi tena kule nyuma, watu wakaanza kuathiniana na kuvuruga ile misingi ya demokrasia ambao umeturudisha katika maelewano na mapenzi makubwa wananchi wa visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tungelipendelea kuona kwamba mfumo huu unaendelea. Lakini kama ambavyo umesema, katika siku za karibuni tumekuwa tukiona kwamba kuna viongozi ambao kwa makusudi wamekuwa wakijaribu kutaka kutia dosari utaratibu huu ama mfumo huu wa uendeshaji wa serikali ya umoja wa kitaifa. Moja, wanafanya hivyo kwa dhana ambazo wanaziamini ndani ya akili zao. Lakini kubwa, wanafanya hivyo wakiona kwamba kuna dalili za wazi kwamba wanashindwa na Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Sasa wanajaribu kutumia loophole hii ya kutaka kuvuruga umoja huu, mshikamano huu, ili kuona kwamba wanaingiza mbegu za chuki, uhasama na mfarakano wakati huu ambao tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Ni dalili za wazi kwamba wameshajitathmini na wameshajifahamu kwamba bado uwezo wao ni mdogo ndani ya Tanzania hii. Bado hawana ubavu wa kuendesha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na kuendesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa njia moja ambayo wanahisi kwao ni sahihi ni njia ya kujihami kwa kupandikiza chuki na uhasama ndani ya jamii yetu. Tumekuwa tukishuhudia haya na tumekuwa mashahidi. Maana karibuni tumekuwa tukisikia kauli ambazo tumefikia hata pahala sasa hivi kuanza kushutumiana nani Mzanzibari na nani si Mzanzibari, kitendo ambacho ni kinyume na mila, utamaduni na silka zetu. Unapomwambia mwenzio kwamba una hofu ya uzanzibari wake, mimi nadhani tusiende huko, kwa sababu hata hao ambao wana hofu na wenzao, na wao tuna hofu nao na tuna ushahidi nao kwamba na wao ni wadigo wa Tanga. Sasa ukimwambia mwenzio nina hofu na uzanzibari wako, wewe unastahiki kuwa mzanzibari? Au unajivika koti ambalo si lako? Mimi nafikiria wasijivike makoti ambayo
sio yao. Tukianza kuenda kuchambuana nani Mzanzibari na nani si Mzanzibari, basi hao wanaosimama viririni wakaanza kuwashutumu wenzao na kuwatilia hofu juu ya uraia wao, basi wao ndio wa mwanzo kwamba tutawaambia wao sio wa Zanzibari. Usiridhike tu kwamba umepewa jimbo Mgogoni ukaona kwamba ndio tayari umekuwa Mzanzibari. Tunakujua asili yako na tunakujua wapi umetoka na mizizi na chimbuko lako tunalijua, lakini hatujafika huko kuweza kuanza kuchambuana. Bado tunasema kwamba twende kwenye kuheshimiana. Tumeunda serikali hii kwa nia ya kuendeleza umoja na mshikamano wetu. Lakini jengine, sisi kama vijana tunasikitishwa na kuona kwamba mfumo huu viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako wastarabu sana katika kuona mfumo huu unafanikiwa. Lakini tunashangaa leo uendeshaji huu wa serikali unavyokwenda. Viongozi wa vyama vya upinzani wanakwenda vile ambavyo wanafahamu wenyewe. Mfano mdogo, kunakuwa na baraza la mapinduzi. Wakitoka kwa baraza la mapinduzi, wana baraza la mapinduzi lao. Nchi hii tutakuwa na mabaraza ya mapinduzi mangapi? Wanakubaliana hili asubuhi, jioni wanatoka na msimamo huu. Wapi tunaelekea? Hii ni dalili ya kutosha kuona kwamba sasa hivi wanatafuta njia za kujihami ili pale pa kupenyea sasa wapazibe. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi tunawaambia mwaka huu imekwama. Tutaendelea kushinda kama ambavyo utaratibu wetu upo kama kawaida. Hatuna wasiwasi na ushindi wa mwaka 2015. Lakini nizungumzie swala la mwenyekiti. Mimi nimpongeze sana kwa sababu ametoa mawazo yake. Lakini bado tunasema kwamba utaratibu huu unakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Kilicho kuwepo ni kwamba ni njaa za wanasiasa kutafuta umaarufu. Ni ghilba za wanasiasa ambao hawakuridhika na hawatosheki kutaka kujipatia umaarufu ndani ya Tanzania hii. Ndiyo sasa wanajaribu kutafuta pa kushika. Ndio ile tunasema kwamba mfamaji hawachi kutapatapa. Na wao sasa maji yamekwishakuwa ya shingo. Wapi pa kutokea? Hawana pa kutokea. Na ndio maana leo moja ya vijana wa Chama cha Mapinduzi tumekuja na hoja zenye ushahidi. Na wasimame wapinge hoja hizi. Tutawatolea ushahidi. Tuna ushahidi wa yote ambayo tumeyazungumza kwamba mchakato umefuata utaratibu. Na bado rais ana haki ya kusaini. Wanachokitaka ni kumpelekesha rais ovyo. Lakini tuambie tu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi ndio askari wake wa miamvuli. Tutaendelea kumshauri na tutaendelea kumuomba. Ni mtu mungwana sana Rais Kikwete ambaye anasikiliza pande zote. Lakini jua kusikiliza zake pande zote, naye ni mtu ambaye anapima kwenye hili, wasitake kumpeleka ovyo. Bado ataendelea kutetea na kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nilivyosema kifungu namba 97 ambacho kinaelekeza wazi kwamba mswada ukishatoka bungeni utakwenda kwa rais kwa ajili ya kusainiwa. Tena kuna kitu gani? Kama ni uzembe wa wabunge wa upinzani kutoka bungeni, waliapa kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanapotoka bungeni wanamtetea nani nje ya bunge? Watuambie, nani wanamtetea nje ya bunge? Kama wao ni waungwana, wasimame bungeni, uhabishane kwa nguvu ya hoja, si kufanya vurugu ndani ya bunge. Wasimame bungeni kujibu hoja na kutetea hoja. Nafikiria wangelifika pahala. Nafikiria wangelisikilizwa. Wanaoambiwa ni binadamu, wanaosema ni binadamu. Sisi wananchi tuko kunje kupima. Lakini inaonesha dhahiri kwamba wajumbe wa upinzani hususan kutoka Zanzibar hawakuitendea haki Zanzibar kwa kitendo chao cha kutoka ndani ya bunge. Tulitegemea kwamba wao kama kuna hoja yoyote ambayo inaikandamiza Zanzibar wangelibakia ndani ya ukumbi wa bunge na wakaendelea kutetea maslahi ya Zanzibar na si vinginevyo. Sasa huyo ambaye anasema kwamba tarehe 10 ni kudai mamlaka kamili na akadai mamlaka ya vunjo, ndio kunako mhusu yeye, sio mamlaka ya Zanzibar. Na kadai mamlaka ya Arusha, ndio kunako mhusu yeye. Na kadai mamlaka Tabora, Zanzibar imemhusu nini?
kama kweli wana uchungu, kama kweli wanataka mamlaka, na sikutaka mamlaka, mamlaka yapi? Zanzibar ina mamlaka, tayari ina mamlaka yake. Wasipotoshe historia, sisi vijana tuko makini sana, wasipotoshe historia ya nchi hii. Wazee wetu wamefanya kazi kubwa sana, bado tunaendelea kusisitiza nguvu ambazo zimetumiwa na wazalendo wa nchi hii, wazalendo wa Afrika, ni nguvu kubwa mno mpaka kuleta uhuru wa Zanzibar. Leo wengine tunawajua makabila yao, makumbaro wanajiingiza kwa ukabila wa Ismailia. Sisi tunashangaa unakwenda kuongoza jimbo la wa Afrika, jimbo la Mji Mkongwe. Nani wewe? Kabila lako ni kumbaro. Usijiingize kwenye Waismailia, na kesho atageuka tena ataingia kwenye kabila jingine. Sasa hatutaki kufika pahala tukaanza kubaguana kwa dini, kubaguana kwa kabila, kubaguana kwa rangi zetu. Kama ulikuwa ni mcheza maigizo wa TVZ, usitumie fani yako ya kucheza maigizo kwenye TVZ ukatumia kwenye majukwaa ya siasa. Hapana. Hatuwezi kwenda huko. Tunajua wewe the comedy show mzuri, lakini sasa huso si wakati wa kuonesha comedy zako ili uonekane tu kwamba na wewe eti unajua kusema. Hivi tumwambie Mheshimiwa Jusa, anachukiza ndani ya baraza la wawakilishi. Wananchi walio wengi hawafurahii. Hawafurahii kabisa. Anakotupeleka ni kijana, tulimuamini vijana wenziwe, tukaona kwamba atasimama pale atetee maslahi ya vijana, atetee maslahi. Lakini anakuwa ni mmoja miongoni mwa ambao wanasimama kupotosha umma, kupotosha kizazi hiki, kupotosha vijana wa Kitanzania ambao uzalendo wao unatokana na Waafrika damdam. Ugeni wake nafikiria ndani ya visiwa hivi ndio navyompeleka kuyafanya yote haya. Niwaombe vijana wa Tanzania nzima, tusikubali kabisa kubaguliwa kwa misingi ya rangi, dini, kabila, tabaka ama utaifa. Sisi sote ni watoto wa Kiafrika, sisi sote ni watoto wa Kitanzania, sisi sote ni watoto wa Kizanzibari. Tusimame pamoja kutetea uhuru wetu. Tutaendelea kumnukuu kila tutakaposema Dr. Salmin Amour, rais mstaafu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kwamba uhuru wa nchi unapatikana mara moja. Uhuru wetu tumeshaupata mwaka 1964. Jukumu letu vijana wa Kizanzibari kulinda, kuenzi na kutetea uhuru wetu. Kwa hiyo hiyo tarehe 10 sijui wanakwenda kudai mamlaka ya nani. Hawadai mamlaka ya Zanzibar, waseme walilokuwa nalo. Nadhani waulizeni waandishi, waseme walilokuwa nalo. Nini wanataka tarehe 10? Hawadai mamlaka. Kama kweli wanadai mamlaka, ndo pale niliposema kwamba kamati ya bunge na sheria iliwaita vyama vya siasa. Iliwaita, na tuna ushahidi kwa majina, tunawajua Kafu kenda nani, Chadema kenda nani, kwa majina tunawajua. Na wao kama wanabisha hili, wasimame waseme. Sisi tuko tayari, tutawapa mpaka fomu ambayo wamesaini. Walikwenda kumsemea nani pale? Na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria vyama vya siasa, ili uwe na chama cha siasa lazima uwe na wafuasi kutoka pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sehemu ambayo mnaiwakilisha. Sasa unatoka leo unakuja unabanapua, maana yake Zanzibar haikushirikishwa. Ulitaka tukushirikishe vipi? Ama ulitaka ushirikishwe wewe na familia yako ndio ungejua kama Zanzibar imeshirikishwa? Nyinyi mmekwenda pale kwa ajili ya uwakilishi wa chama chenu. Chama chenu kina uwakilishi wa pande mbili, wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanzania bara. Sasa kama huku Zanzibar hawana uwakilishi, watuambie kimewaleta nini juzi kuja kufanya mkutano wa kinafiki. Ni wazi kwamba viongozi hawa wa vyama vya upinzani hawana nia njema na Zanzibar. Sasa tumeshtukizia kwamba wenzetu hawana nia njema na Zanzibar, na wanapenda siku zote machafuko haya yafanyike na yaanzie Zanzibar, kama ilivyokuwa kwa mwaka 2001 kule Pemba. Matokezo yake mwingine akaenda zake ughaibuni, mwingine akakaa kwa Tabora si Buguruni, huku wananchi wakaendelea kupoteza maisha.
Hili sasa tumesha lishtukizia. Tunawaomba wananchi wa Zanzibar, tunawaomba wananchi wa Tanzania wasighilibiwe wakaghilibika. Huu mchezo, huu mradi ni mradi wa watu maalum ambao wanakusanya fedha za wafadhili kwa nia ya kujifanya wao wana uchungu sana na Zanzibar hii. Tunashangaa sana mtu anaposema kwamba tutaungana sasa na Wazanzibari, maana yake kule Tanganyika. Mimi nadhani hawajui walitendalo. Tunawaonea huruma. Hawajui walitendalo. Asante. Maana nimejibu maswala mawili lakini kwa wakati mmoja. Nitoe ofa ya swala la mwisho. Kushukuruni.